Kama na wewe ni mmoja wa watu ambao wapo katika kundi moja kati ya haya 6 ambayo naenda kuyataja, basi chukua namba yangu ambayo nipigie, kwa sababu unahitaji kupata msaada mzuri na wa haraka. Hao watu ni wale watu ambao wamekuwa wanadhoofisha zile afya zao kutokana na vitu wanavyovitumia, lakini pia kutokana na ugonjwa ambao wanakuwa nao. So kuna package nzuri na ushauri mzuri wa jinsi ya kuwasaidia hawa watu, ndio maana nikawatenga watu katika makundi 6. Kundi la kwanza ni wale watu ambao wana magonjwa sugu. Ninapozungumzia magonjwa sugu, nazungumzia yale magonjwa ambayo mtu anayo kwa muda mrefu na inawezekana akawa nao mpaka maisha yake yote. Kwa mfano, watu ambao wana HIV, watu ambao wana homa ya ini, watu wenye pressure, watu wenye sukari, watu wenye HPV, yani human papilloma virus, na watu wenye magonjwa mbalimbali ambayo wanakuwa nayo katika mwili au wako nayo katika mwili kwa muda mrefu. Kundi la pili ni wale watu ambao wanaumwa kila mara. Yani leo anaumwa tumbo, kesho gesi, tumbo limejaa gesi, kesho kutwa mafua, mara kikohozi, yani magonjwa kila siku akiamka yeye anaumwa. Hawa pia wanahitaji msaada. Hili ni kundi la pili. Kundi la tatu ni watu wanaotumia dawa kila siku, kwamba kutokana na ugonjwa aliokuwa nao analazimika kutumia dawa kila siku. Kwa mfano, watu wenye sukari, watu wenye pressure, watu wenye HIV, watu wenye homa ini na magonjwa mengine ambayo kila siku mtu anatakiwa atumie dawa. Lakini pia kuna wale ambao wenyewe wanajitibia au wananunua dawa wenyewe bila ushauri wote wa daktari, kwamba kichwa kimuuma anaenda pharmacy ananunua dawa, sijui tumbo limemuuma anaenda kununua antibiotics anakunywa. Hawa pia ni hao watu pia wako katika hilo kundi. Kundi lingine ni wale watu ambao wanakuwa wapo katika tiba za saratani au tiba za mionzi. Ninaposema tiba za mionzi ni hata zile vipimo vya mambo ambayo yanatumia mionzi, kwa mfano x-ray, ultrasound pamoja na vitu vingine vyote vinavyotumia mionzi. Hawa pia wanahitajika kupata ushauri pamoja na vitu ambavyo nimewaandalia. Lakini kundi lingine ni watu wenye umri mkubwa. Watu ambao wana umri mkubwa, yani mtu ana miaka 50 kwenda juu, pia hawa watu wanahitaji afya zao zikae vizuri sana. Kwa hiyo kuna njia ambayo tumejiandaa kwa ajili ya hawa watu. Lakini kundi la mwisho ni kundi gani? Kundi la mwisho ni wale watu ambao wanatumia pombe, sigara, vilevi mbalimbali, wanakosa muda wa kupumzika, watu ambao wanatumia vipodozi vyenye kemikali. Hawa watu wote wanahitajika pia kupata tiba. Sasa haya makundi 6 niliyoyataja ni makundi ambayo watu kikawaida tunajikuta tunaingia katika hayo makundi kwa sababu ya kutokujua au kutokana na vitu ambavyo tunavitumia. So tunapotumia vitu ovyo ovyo, matokeo yake vinatengeneza sumu nyingi ndani ya miili yetu. Kwa sumu zikijaa katika miili, sawa, itatoka kwa njia ya mkojo, kwa njia ya kinyesi pamoja na njia ya jasho, lakini pia kuna kiasi kingine kinabaki ndani ya sumu na kufanyisha pia kinga zetu za mwili ziweze kushuka, au kutokana na dawa tunazozitumia ambazo katika makundi niliyosema, kutokana na dawa wanazozitumia zinashusha kinga zao za mwili au zinaongeza uwepo wa sumu nyingi katika miili yao. Sasa hawa watu wanahitajika kupata tiba nzuri kwa ajili ya kusaidia miili yao iendelee kutoa sumu vizuri, lakini pia kupandisha kinga ili mwili uweze kurudi katika hali yake ya mwanzo. Kwa hiyo kuna jinsi ya ushauri ambao nitakupatia, lakini pia kuna virutubisho ambavyo nitakupatia kwa ajili ya kutoa sumu, lakini pia kupandisha kinga na kujikuta kwamba mwili wako unakuwa vizuri na kuondokana na magonjwa ambayo unayo. Na tiba hii ni nzuri sana sana sana. Haijalishi unaumwa au bado hujaanza kuumwa, unaweza kaamua kuitumia kwa ajili ya kuweka tu fit mwili wako. Mara yako ya mwisho ni lini kusafisha mwili wako? Kama unakuwa unakunywa na unakula kila siku, lakini haujapata muda wa kusafisha mwili wako kutoa sumu, bado wewe ni mgonjwa mtarajiwa. Lakini pia kama kinga yako ya mwili unashindwa kuipandisha, chukua namba yangu bayo nipigie niweze kusaidia, kwa sababu nimekuwa na wasaidia watu wengi kutoa sumu miili yao, kupandisha kinga zao za mwili na kufukuza magonjwa katika miili yao. Kama wewe ni mmoja wapo au mtu ambaye unajali afya yako, chukua namba yangu bayo nipigie niweze kukusaidia.